kwa sababu tuko na huzuni kama Kenya, asua kama jamii kutoka Nyanza region. Tumeona ya kwamba vitu mengi imesemekana ya kwamba Ogola alikuwa anapanga kubadilisha ushindi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Na hii ni kitu imekuwa kila mara ikizunguka katika kwenye media ya kwamba hadi rais mwenyewe akasema ya kwamba Ogola alikuwa na mpango ya kubadilisha ushindi wake. Tunamuuliza, ni nani huyu anapanga kuua wengine? Unajua kuna vitu kifanyika, lazima mjiulize. Ni juzi tu umeangalia kwamba kuna watu wamebadilishwa katika kwenye vyeo. Kuna wengine wametolewa, wengine wamepandishwa madaraka. So kwa mambo ya military. So inakuambia kwamba kwa nini haya inafanyika. Na iwapo kama kuna mkono ya mtu, iwapo mimi ningependa kuambia jamii kutoka Nyanza, asua jamii ya Wajaluo, muache kusupport serikali William Ruto. Correct. Time imefika tuache kusupport serikali iliyoko madaraka. Na hii tunasema hivi kama jamii kutoka Nyanza region, ya kwamba mambo ya kusupport serikali yenye haina manufaa, kusupport yenye serikali yenye haina faida kwetu, tuachane nayo. Afadhali hizo kaunti ine kama jamii Wajaluo tubaki kwetu, tukue na serikali letu na tuishi kwetu. Ya kwamba iwapo Jenerali Ogola amekufa, sikuwadanganyi wa Kenya wenzangu, kuna mkono ya mtu. Iwapo atakuwa ya kwamba nitangaswa ya kwamba amekufa, kuna mkono ya mtu. Kwa sababu hii imekuwa kero kilo kuchao ya kwamba Ogola ni mbaya, Ogola anitaki, Ogola alipanga, Ogola alifanya. Sasa imefika ya kwamba sasa Ogola hajamaliza hata mwaka moja, sasa ni marehemu. Saitoti alikuliwa hivyo hivyo. Ochuka alinyongwa na Moi. So afadhali hizi vyeo zote peaneni Kikwenu na ibaki huko. Ya kwamba ni uchungu, ni fedhea. Ya kwamba mtutakuwa ya kwamba sisi ni watumwa. Munakuwa watumwa katika ndani ya taifa lenu. Munakuwa watumwa katika zile vyeo mumepewa. Munakuwa watumwa. Anis, tumekuwa watumwa muda mrefu. Kama kuna jamii ambao wameuliwa hapa Kenya, ni jamii Wajaluo. Kama kuna jamii wamesafa kwa serikali zote, ni jamii Wajaluo. Na kama kuna watu wameuliwa na bunduki, ni jamii Wajaluo. Na kama kuna watu ambao wameleta mambo ya freedom hapa Kenya, ni jamii Wajaluo. Na wao ndio wajawahi enjoy serikali. Lazima tujiulize. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba ati ndege imetoka na imeanguka. My friend, imepangwa. Walikuwa naenda wapi? Pokot, North Rift. Ni kitu imepangwa. Mandugu zangu, mimi ningependa kurai Mheshimiwa Rais afanye uchunguzi ya kutosha. Tujulishwe hao wote watu tisa walikuwa ndani ya hiyo ndege. Na ni nani alikuwa amepanga hao watu wote waangamie? Ya kwamba hizi ni vitu inyaleta fedhea. Hii Kenya tumepiga tu kubwa, tena kubwa sana. Haifai vitu kama haya itendeke. Haifai. Ningependa kurai serikali ya kwamba tuangalie, tujue ni kiini nani alifanya ama makosa ya ndege ilikuwa wapi. Lakini hii mambo ya vitu kupeane, afadhali ninaonya Wajaluo wenzangu, wachane na hizi vyeo ya serikali. Wachaneni. Si lazima tukue kwa serikali. Serikali ni ya kaunti. Tutengeneze kaunti zetu, zile manufaa na zile vidaa yenye iko kwetu huko, tutengeneze ikuwe na faida kwetu, kuliko tukua katika serikali yenye haiko haina faida, serikali ambayo unakalia na uko na waziwasi ndani ya serikali. Afadhali tukae huko. Na hii ninaomba kila mtu, msidhubutu kufanya maandamano kwa niaba sijui ya nani. Msijaribu kusijui kufanya maandamano kwa hii maandamano zote tumefanya, hakuna faida imeleta Luo Nyanza. Ni vifo, ni uchungi, ni fedhea, ni hujuma. So naambia hivi, msidhubutu sijui maandamano, msidhubutu sijui nini Kenya iliyoko ya kwamba wacha walio kwa serikali watawale. Kama Moi ni marehemu,
Be what ni marehemu. Kila mtu atasafiri. Amekufa kama ni wazee. Kila mtu. Wote watasafiri. Wote watasafiri. Lakini mambo ambayo kama hii ya fedheha, mandugu zangu. Kama kuna mtu amepanga kama ama generali wote ambao wameangamia, wote ambao wameangamia. Kama kuna mtu, huyo mtu pia atamaliza mwaka moja kama hajakufa na ndege. Kama kuna mtu amepanga ama generali wote ambao wameangamia, kama kuna mtu amepanga. Kama ni gari anatumia, pia atakufa kwa gari. Ni fedheha. Sio gola peke yake, wote ambao walikuwa katika hiyo safari. Ni uchungu. Ninakumbuka katika serikali ya Kibaki tulipoteza wanaaskari 48 kwa siku moja, na wote walienda hivyo, na kula mtu alinena juu yao, na watu ikanyamaza hivyo, na mama ikapotea hivyo. Watu maaskari karibu watu 48 people walikufa hivyo. Wote wakaenda hivyo, hakuna mtu aliongea, na watu wakasaulika, na saa hiyo wamebaki marehemu. Kama walikuwa tegemeo kwao, wamebaki maskini. Kama wao ndio walikuwa wanaleta mkate, wengine wamebaki wakisafa. So tunajiuliza, hii mambo ni wakina nani wanapanga? Hao maaskari 48 wakikufa North Rift huko Kapedo, walitafuta usaidizi katika kwenye makao makuu wa polisi, wakajaribu kupiga simu ili waletee hata helikopta ya kukwamwao. Hakuna mtu alipokea hadi simu yao katika headquarters ya polisi. Wote 48 walikufa kwa serikali ya Kibaki kule Kapedo. Tunajiuliza, hao wanani ambao wanakuwa wanapangia wengine kuangamia? Na wakina nani hao ambao wanajumu? Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba watu 48 wamepelekwa kwa Kapedo na wanauliwa wote hivyo, na wametisha usaidizi, na hakuna mtu anachukua mambo yao kukuja kwa kwamo. So langu nasema hivi, kama kuna mtu yoyote ambaye amepanga, kama kunaye yoyote, huyu Mungu wetu si Mungu wa kitambo. Hapa dunia ndio kuna malipo. Na kabla iende hata mwaka moja, hao majenerali wote ambao wameangamia kwa sababu mkono ya mtu, huyu aliyepanga yeye pia atarajie kukufa, kwa sababu Mungu atamlipa tu hapa duniani. Asanteni sana. Thank you very much. Mimi kwa majina ninaitwa Obita Dictum. AKA Jurisprudence, pia mnaweza niita Article 257. Mimi nataka kuongelelea mambo ya CSS. CSS wametu disappoint. Wa education ametu disappoint, na Kumicha ametu disappoint, Linturi ametu disappoint. Ongelea kifo. So leo mada ni kifo. No. Kama wewe ongelea kifo, shika. So I don't want to involve myself in something that I have not confirmed. So I'm not going to talk about the death of the Mr. Gola. Nikisha confirm leo, nitaongelelea hiyo mambo kesho. Kwa sababu mimi sitaki kushikwa. Nikishikwa sina mtu wa kunitoa kwa jela. Mama wa media kwa nini? So mimi naongea mambo ya CSS. Tuko na njia ya ku control our CSS. In terms of competency, if they are incompetent, we can use the constitution kutoa our CSS na tupate wale wenye wanaweza kufanyia kazi kwa vizuri. Asante bwana, una breaking news. Nataka kuongelea kitu.